Boy fresh on the track. Waya, salibonani, salibonani, ibizo lami ngu DJ Spark Zimbabwe, ndipo pa chifitifiti chili health, chifitifiti sinama side defect, panapa tunita nguwa filizo, ni chaki lizo, enye ya zaka siyana siyana. Ni andi na yo panapa ndia Kudamahachi guys, suspend kwa kutimu ya itambira, because anema allegations ake, papasoro penyaya, imwana wake ya lagunza, haka mdina mvura ino pisa, akatwa. Ndaka kwa za picture na acho futi ya mufima ka musapota futimi, mwono gumbuka na acho, because level acho ni utsi. Mshaya kuzwati asi mununguna wa satani yereka na kutichi sancha kwa adze hii mwema zuona asi before sana pina pani ya Kuda hii guys niya ndiyo Kushman is an artist and based in Kuwait right now and mango makano imba saka right now panapa nifuwa mnukuna makano nzaka ya kana pena nika mfarira angana kuzunzuwa more about Kushman anu mfollow wa ikokoko theni mota uri anu musendro music yake ya anu imba asi panapa njaku CDFT mwe song yake one ya ndi na ya angaka Rua, padengwe ridi mna PTK, so mawambi murambi a song. Saka guys, yandi na yapana pande ya Mr. Mahuchi. Mr. Mahuchi ni yao ya waina ndi kutanzi waka pisa mwanao ni mvura. So nao, wasu kwansa kumura pisa, ameno zwa wali kutia zwa u, kuti mwanawe waka mwengere kushuka lefu iluru, era waka tono mpisa, utata kumura pisa. So, tafuma mnukua na shakanyo wa, samanisi ya kanyo wapane, timu ya itambia, teta ayo watatombo msuspenda, zwesa anabora with the immediate effect, kuti timu mise, ambo tanga ambo kwansa kumbo peza niyadze kumba kwa ke oso ya kuno bozi munofata nga mbo peza ma issues ya kumba wapeza ma issues ya kumba oso ya kuno ututanga utalaneto za kutukuti chii unutamba bora oo asikumba zuzako zizwa kanaga anyway guys doni yanga ndina ya nduku uze nduku unese kutu mkuma na mbo miswa mtambo chasi because of uudu wake picture na mga na wacho kundi disepa napa guys zuto siriisa ndo share uzati ndo nisase anyway. Thanks for watching. Thanks for supporting Zimulality ITV. My name is DJ Sparks Mbabwe. Njaku CI mchinzu wa song ya Kushman. Guys, adumu kome ndi kuti Kushman ali say music yake mainzu wa say. Karatunga maifarida. Mwenda kuna msupporta pa YouTube channel yake ili pa screen yo. Well. You're my choir, but it's a machine. Come back, I see you. But I moon. But it's a machine. Skat kwa kachena, takwa kashiba, skat kwa kachena. Zwano yitama, skat kwa kachena. Sanzo zwano yitakwa kashiba. Zwano yitama, skat kwa kachena. Sanzo zwano yitakwa kashiba. Zwano yitama, skat kwa kachena. Sanzo zwano yitakwa kashiba. Skat kwa kachena, takwa kashiba, skat kwa kachena. Yitakwa kashiba. Daiva yitakwa kachena. Zukukutu umandra wa mai. Wakadze kutengeza nyama zivani. Kuzima ni mama, pachoze dizisi. Barume, barume, kusheta rupa. Ureva nzu, ureva nzu. Wakadze, wakadze, wakadze. Zovano yita maskati kwa kachena. Sanzo zovano yita kwa kashiba. Zovano yita maskati kwa kachena. Sanzo zovano yita kwa kashiba. Zovano yita maskati kwa kachena. Sanzo zovano yita kwa kashiba. Maskati kwa kachena. Yita kwa kashiba. Maskati kwa kachena. Yita kwa kashiba. Unika umawiri. Kushai kwa anu ikamai. Zabuda msikavan. Ufamba na kafura zisu. Ndiji nyibira mbarani. Chavari papasa Nika umawiri, nika umawiri Kushaikanu ikamai Washichu kutupuna ni waku mkwaku Uchaja masina kushandai Nika umawiri, nika umawiri Umawiri, nika umawiri Uchaja masina kushandai Nika umawiri, nika umawiri Uchaja masina kushandai Nika umawiri, nika umawiri Zwano yita maskati kwa kachena Sanzo zwano yita kwa kashiba Zwano yita maskati kwa kachena Sanzo zwano yita kwa kachena.